العالمين. الحمد لله الواحد القهار، مكور النهار على الليل ومكور الليل على النهار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عالم الجهر والإسرار، أيقظ من شاء من عباده وزهدهم في هذه الدار. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المصطفى المختار، رغب عن هذه الحياة وفض إلى العزيز الغفار، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه سادة الأبرار وللتفكر والأبصار، وعلى تابعيهم بإحسان ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في السر والعلن. فتقوى الله سبحانه وتعالى فوز لنا في الحياة الدنيا وفي الآخرة، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi alizotuneemesha nazo, ikiwemo neema ya taufiki na neema ya afya. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaniafikia mimi na nyinyi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanipatia afya njema mimi na nyinyi, tukawa ni wenye kuhudhuria mahala patukufu kama hapa anapoparidhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii yote ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi, na mimi na wewe tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyatekeleza yale ambayo kwamba ametuamrisha na kujiweka mbali na yale ambayo kwamba ametukataza. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya siri na hali ya dhahiri, katika hali ambayo kwamba unaonekana ama huonekani, na tujue ya kwamba uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kufaulu kwetu. Kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ushindi wetu wa maisha ya duniani na kesho akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametulingania na kutuita katika Qur'ani tukufu kwamba tuwe ni watu ambao kwamba tunadumu kumwogopa yeye peke yake. Tuwe ni watu ambao kwamba tunadumu kumcha yeye peke yake mpaka mwisho wa uhai wetu. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Al-Imran: ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mliamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyafuata maamrisho yake na kujikataza na yale ambayo kwamba amewakatazeni, na mkamwamini mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipasavyo kumcha. Muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumwogopa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili. Na kuwa Muislamu kamili ni mja kutekeleza taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ili mja atekeleze taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapaswa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumcha yeye peke yake. Kwa hiyo naihusia nafsi yangu kwa mara nyingine iliyokuwa dhaifu, na kuzihusia nafsi zenu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, hadithuna al-yawm insha Allah Ta'ala ma'a khuluqin 'azimin min akhlaqil Islam man takhallaqa bihi اطمأن قلبه وهدهت نفسه وسلمت من الحرام جوارحه. مزومم زيتو يليه ونفزان واسلام
kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaishi na tabia tukufu miongoni mwa tabia katika dini yetu ya Kiislamu. Tabia ambayo yeyote atakayojipamba na tabia kama hii basi moyo wake utakuwa na furaha, moyo wake utakuwa ni wenye kutulia, moyo wake utakuwa na amani na nafsi yake itakuwa ni yenye kufurahi na kiwiliwili chake kitakuwa ni chenye kusalimika na haramu. Bimaana viungo vyake vitakuwa vinajiepusha na kuyafanya yale mambo ambayo kwamba ameyaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu khuluqul qana'ati waridha bima qasama Allahu 'azza wa jalla. Nayo si tabia nyingine bali ni tabia ya kukipamba na kukinai na kuridhia na kile ambacho kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia katika maisha haya duniani. Hii ni tabia ndugu zangu Waislamu, tabia ya kukinai na kuridhia kwa kile alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tabia ambayo katika mshtamaa wetu wa Kiislamu inapatikana kwa uchache. Kwa maana asilimia kubwa ni watu ambao kwamba hawajipambi na tabia ya kukinai na kuridhia na kile ambacho kwamba wamepatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii huenda ni kwa sababu ya kughafilika na kuyafuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama ni sababu ya kughafilika na kutojua sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au pengine ni kutojua umuhimu na utukufu ya mtu kujipamba na sifa hii ya kukinai na kuridhia na kile ambacho kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia katika maisha haya duniani. Lakini niwaambie ndugu zangu Waislamu, al-qana'atu khuluqun min akhlaqil anbiya wa simatun min simatil atqiya bal wa sifatun min sifati ahli al-fawzi wal falah. Kukinai na kuridhia na kile ambacho kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia ni tabia miongoni mwa tabia za manabii alayhi wasallam, na ni alama miongoni ya wale ambao kwamba wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ni sifa miongoni mwa sifa za wale watu ambao kwamba ni wenye kufaulu hapa duniani na kesho akhera ni wenye kufuzu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mja ambaye atajipamba na sifa ya kukinai na akajipamba na tabia ya kuridhia na kile ambacho kwamba amepatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akumbuke atakuwa amekwenda kujipamba na tabia ya manabii, atakuwa ameipata alama ya wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujipamba na sifa ya watu ambao kwamba ni wenye kufaulu hapa duniani na kesha akhira wakawa ni wenye kufaulu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sifa hii ya kukinai ndugu zangu Waislamu, lau tahalla biha an-nas, lau katika mujtama wetu tukawa ni watu ambao kwamba tunajipamba na sifa ya kukinai na kuridhia na kile ambacho kwamba amekupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazalat minhum ad-dhaga'in wal ahqad wa haffat bainahum al-ulfah wal mahabba. Lau tungelikuwa ni watu ambao kwamba tunajipamba na tabia hii, bila shaka zile chuki ambazo kwamba tuko nazo, ule uwasili ambao kwamba tuko nao baina sisi kwa sisi, bila shaka ungelikuwa ni wenye kuondoka katika nyoyo zetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetufinika na umoja na upendo na mapenzi ambayo kwamba yanatoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tusiwe na hali hii? Fa inna ma yaqa'u fihi an-nasu min khilafin wa shiqaqin sababuhu ad-dunya wa at-tanafusu 'alayha sababuhu du'fu al-qana'ati war-ridha fi al-qulub. Katika mshtamaa wetu tunapata watu kila siku ni wenye kugombana, sawa'un wawe ni wana familia ama sio wana familia, lakini unawapata ni watu kila siku ni wenye kugombana, ni wenye kuzozana. Sababu ni nini? Sababu ni kuitaka dunia na kushindana kwa ajili ya dunia. Sababu ni kukosekana tabia ya kukinai na kuridhia na kile ambacho kwamba amekupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyoyo zetu, ndiposa tukakuwa ni watu ambao kwamba mujtamaa wetu tunakosana kwa sababu ya dunia. Na ndiposa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa ni mwenye kutuhofia na kutuonea huruma pale pindi tutakuwa ni watu ambao kwamba tunaifuata dunia na kuyaacha malengo aliyotumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yakulu alayhi salatu wassalamu fima akhrajahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Anasema bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Imam al-Bukhari na akaipokea Imam Muslim. Anasema fa wallahi mal faqra akhsha alaykum
Na hapa kwa Mwenyezi Mungu, siwaogopeni nyinyi kuishi maisha ambayo kwamba ni ya ufukara. Siwaogopeni nyinyi kuishi maisha ambayo kwamba ni ya maskini. Walakini akhsha an tubsata alaykum ad-dunya kama busitat ala man kana qablakum. Lakini kitu ambacho kwamba nakuogopeni ni nyinyi kufunguliwa dunia, ni nyinyi kukunjuliwa dunia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyowafungulia wale ambao kwamba walikuwa kabla yenu. Baada ya kufunguliwa dunia mtafanya nini? Fatanafasuha kama tanafasuha. Mkawa ni mwenye kushindana kwa hii, kwa ajili ya hii dunia kama vile walivyoshindana wale ambao kwamba walikuwa kabla yenu, mkayaacha malengo ya nyinyi kuumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume anasema watuhulikakum kama ahlakatuhum. Kisha dunia hii ambayo kwamba mtakuwa mnashindana kwa ajili yake itakuwa ni yenye kukuangamizeni kama vile ilivyoangamiza waliokuwa kabla yenu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa ali wasallam anatuhimiza kwa hadithi yake kwamba tuwe ni watu ambao kwamba tunajipamba na kukinai, tunajipamba na tabia ya kuridhia na kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia katika maisha yetu ya dunia. Kwa sababu kinyume na hiyo, tunapokuwa ni wenye kuifukuzia dunia, bila shaka tutatoka katika malengo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia katika ardhi kama hii. Kwa tukiangalia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yanatuonyesha kwamba innal qana'ata la ta'ni bidh-dharurati an yakuna al-'abdu faqiran. Kwamba hakuna ulazima mtu ambaye kwamba anapaswa kujipamba na tabia ya kukinai na kuridhia na kile alichopatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haimlazimu kwamba mtu ni lazima awe ni fukara ama maskini. Kwa maana kuna watu ambao kwamba wanaufahamu wa kwamba mwenye kujipamba na sifa ya kukinai, mwenye kujipamba na sifa ya kuridhia na kile alichopatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye kwamba ni fukara na maskini. Lakini wanasahau kwamba بل الغني ايضا محتاج الى القناعه كما ان الفقير بحاجه الى القناعه. انا ساهو kwamba vile vile huyu tajiri aliyepatiwa mali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia yeye anahitaji kujipamba na tabia ya kukinai na tabia ya kuridhia na kile alichopatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile yule fukara na maskini wote wanahitaji kujipamba na tabia ya kukinai na kuridhia na kile ambacho kwamba amepatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda tukajiuliza ni jinsi gani tajiri atakuwa ni mwenye kujipamba na sifa ya kukinai na aliye kwamba tayari amepatiwa mali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakuambia kwamba qana'atul ghani, kukinai kwa mtu ambaye kwamba ni tajiri, an yakuna shakiran radiyan. Kwanza anapaswa tajiri kama huyu awe ni mtu ambaye kwamba anashukuru kwa neema ya utajiri aliyompatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha aridhie kwa utajiri ambao kwamba amepatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana kuna wengine ambao kwamba wamepatiwa utajiri lakini bado anakwenda kuangalia utajiri wa mtu mwingine. Kwa kwanza anapaswa kumshukuru na kuridhia na utajiri aliyopatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa alla talija amwaluhu ila qalbihi fayusbihu 'abdallah. Na wala asiruhusu utajiri aliyopatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuingia katika moyo wake kiasi cha kwamba utajiri ule akaufanya ndio ambao kwamba anauabudu kuliko kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa alla yasta'liya bimalihi 'ala al-fuqara wa alla yuwaddifa malahu fi isti'la'i 'ala mumtalakati al-akharin wal-i'tijadi 'ala huquqihim. Na wala asiwe ni mtu ambaye kwamba anaitumia mali yake katika kuwadhulumu wale maskini, na wala asiwe ni mwenye kuitumia mali yake katika kuwapora watu mali zao, katika kuwapokonya watu haki zao, bali anapaswa mtu kama huyu awe ni kanuan, ni mwenye kujipamba na sifa ya kinaa. Kwa tajiri ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuepuka na mambo kama haya, bila shaka atakuwa amejipamba na tabia ya kukinai na kuridhia na kile alichopatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakam min sahibi malin wathirin wa khairin adhimin لم يتحلى بخلق القناعة فهو يغش في تجارته ويمنع الأجير حقه بل ويذل نفسه من أجل مال أو منصب أو جاه. Ni wangapi miongoni mwa matajiri ambao kwamba tunawaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia mali,
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia khairi kubwa kumchagua kumpatia neema ya utajiri. Lakini tajiri huyu anakosa kujipamba na sifa ya kukinai na sifa ya kuridhia kwa utajiri aliyopatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unampata tajiri huyu anakwenda kufanya ghishi katika biashara zake. Tajiri huyu anafanya udanganyifu katika muamala ambao kwamba anafanya na watu wengine. Tajiri huyu anakwenda kumnyima haki yule ambaye kwamba amemwandika kazi. Anashindwa kumlipa mshahara wake ambao kwamba ni haki yake. Bali masikitiko makubwa utampata tajiri huyu anakwenda kuidhalilisha nafsi yake kwa wale ambao kwamba wana mali kumzidi, eti kwa ajili ya kuipata heshima ama kupata cheo. Lakini hii yote sababuhu fukudanul qanaati fi qalbihi. Tajiri huyu hatuwezi kumlaumu kwa kuyafanya mambo haya. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye kwamba amekosa kujipamba na tabia ya kukinai na kuridhia kwa yale ambayo kwamba amempatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali amekwenda kusahau mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yakulu alayhi salatu wassalam fima akhrajahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Imam al-Bukhari na akaipokea Imam Muslim. Anasema laysa al-ghina an kathrati al-'arad. Utajiri wa ukweli, utajiri wa kisawasawa sio mtu kumiliki mali. Kwamba una majumba mengi, una magari mengi unabadilisha kila wakati. Una wake wengi mashallah. Una watoto wengi. Usidhania kwamba huu ndio utajiri wa kweli kweli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakin al-ghina ghina an-nafs. Lakini utajiri, utajiri wa kweli kweli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni utajiri wa nafsi. Kwa hiyo ikiwa wewe ni tajiri na ukapatiwa tabia ya kukinai na kuridhia kwa ule utajiri aliyokupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi utakuwa umeyakusanya yote mawili. Utajiri wa duniani na utajiri wa kweli kweli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kinyume chake utakuwa ni mtu ambaye kwamba unaifukuzia dunia kwa ajili ya kuiongeza mali yako na wala hutojali ni njia gani ambayo kwamba utatafutia utajiri kama ule, ni haramu ama ni halali. Kwa hiyo tuombe matajiri wetu katika dini yetu ya Kiislamu wawe ni watu ambao kwamba wanajipamba na tabia ya kukinai na kuridhia na kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia. Huyu alikuwa ni tajiri. Ama qana'atu al-faqir. Ama yule ambaye kwamba naye ni fukara na ni maskini, jinsi gani atakuwa ni mwenye kujipamba na sifa ya kuhinai? Huwa an yakuna radiyan bima qasama Allahu lahu. Kwanza anapaswa kuridhia kwa ile hali ambayo kwamba amempatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha ambayo kwamba anaishi duniani. Mustasliman li amri Allah. Asalimu amri, ajue kwamba amri ya kufanywa hali hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetaka. La sakhitan wala shakiyan wala jaz'an an halihi. Wala asiwe ni mtu ambaye kwamba ana makasiriko kila wakati. Asiwe ni mtu ambaye kwamba anamlaumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpatia hali ambayo kwamba ni ufukara. Na wala asiwe ni mtu ambaye kwamba ana wasiwasi na hali kama hii, kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba anafadhilisha amtakaye. Wa alla yatatalla ila ma fi aidi al-akharin wa alla yartakiba al-harama min ajli al-husuli ala luqmati al-aish. Na wala asiwe ni mtu ambaye kwamba anaangalia yale yaliyomo katika mikono ya watu wengine. Na wala isimpelekee yeye kutafuta kufanya jambo la haramu kwa ajili ya kupata lishe yake ya siku la. Bali yajibu alayhi an yakuna afifan muta'affifan. Bali maskini kama huyu anapaswa awe ni mtu ambaye kwamba anajizuia na yale mambo ambayo kwamba ni haramu kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kulifanya hili anakuwa amejipamba na sifa ya kukinai na kuridhia na kile alichopatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamzungumzia ambaye kwamba ni tajiri na anamzungumzia ambaye kwamba ni maskini, kwamba hawa wote wawe ni watu ambao kwamba wanajipamba na sifa ya kukinai na kuridhia kwa kile alichopatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiangalia haya maneno yote, fihi targhibu fil ihtimami bil akhirah wal ikbali alayha, ndani yake kuna msisitizo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba tuwe ni waja ambao kwamba siku zote tunafanya matendo kwa ajili ya akhirah yetu. Tuwe ni watu ambao kwamba tunayafanya matendo tukijua kwamba mbeleni kwa matendo yatakuwa ni kutufaidisha.
walhaqu ala zuhdi fi dunya, na vile vile anatuhimiza kwamba tuwe ni watu ambao kwamba tunaipatia nyongo dunia na kuipuzilia mbali. Kwa maana pili, unapokuwa ni mwenye kuitia hamakeni dunia, bila shaka utakuwa ni mtu ambaye kwamba utakosa tabia ya kukinai, utakosa tabia ya kuridhia na kile ambacho kwamba amekupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatimaye siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa ni mtu ambaye kwamba hauna faida. Kwa nini ndugu zangu Islam tuwe ni watu ambao kwamba tunakumbushana kuhusiana na kujipamba na tabia ya kukinai na kuridhia na kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia katika maisha yetu dunia? Kwa nini? Li'anna al-qana'ata tariqu as-sa'adati wal-falah. Kwa sababu tabia ya kukinai na tabia ya kuridhia na kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia ni njia ya wewe kuishi katika maisha yako ya duniani ukiwa na furaha. Bali ni njia ambayo kwamba itakufanya wewe ufaulu siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujipamba na sifa ya kukinai na kuridhia na kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Sote tunajua ndugu zangu Islam kwamba jubila al-insanu ala hubbi al-khairi li nafsihi والتسخط وعدم الرضا بما في يده والحرص على أن يكون أعلى من غيره أو ليس أحد أعلى منه. Sote tunajua kwamba kawaida ya maumbile ya mwanadamu ni mtu ambaye kwamba siku zote anaipendelea khairi nafsi yake, na anakuwa ni mwenye kuchukia sana, anakuwa ni mtu ambaye kwamba aridhii kwa kile ambacho kwamba amepatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anakuwa ni mtu ambaye kwamba anapupa kila siku, anataka kuwa juu ya watu wote na wala hataki kumwona mtu yote ambaye kwamba akadhi yake. Haya ni maumbile ya mwanadamu aliyomuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa innahu li hubbil khairi la shadid. Huyu mwanadamu anapupa katika kuitaka mali. Na vile vile si pupa tu, bali anaipenda zaidi imani. Kwa hii ni kawaida ya mwanadamu kuipendelea nafsi ama kuipendelea khairi nafsi yake. Na ndipo Mtume sallallahu alayhi wa ali wasallam akaifungamanisha ukamilifu wa imani, akamwambia la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kwa sababu akijua Mtume sallallahu alayhi wa ali wasallam kwamba siku zote hakuna mtu ambaye kwamba aipende nafsi yake. Kwa ukitaka kuifika darajatul imani ya juu, ni lazima umpendelee ndugu yako Muislamu kama vile unavyoipendelea nafsi yako. Na hii ni kawaida ya maumbile ya mwanadamu. Lakini waman kana kadhalika fa innahu la yanalu sa'adatan haqiqiyya. Lakini yule ambaye kwamba atabakia na maumbile kama haya, akakosa kuyabadilisha kwa kujipamba na sifa ya kukinai na kuridhia na kile alichopatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mja huyu anakuwa ni mtu ambaye kwamba anakosa ile furaha ya kweli kweli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? لأنه إن كمل في شيء فلا بد أن يقصر في شيء آخر. Kawaida ya mwanadamu anapokuwa upande fulani ni mzuri, basi ajue kuna upande mwingine ambao kwamba si mzuri. Ikiwa kuna upande fulani ambao kwamba umemshinda mwenzako, kumbuka huyu mwenzako nao kuna upande ambao kwamba amekushinda. Na hii ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia mwanadamu. وَيَأْبَى اللَّهُ إِلَّا أَنْ يَكُونَ الْكَمَالُ مُخْتَصًّا بِهِ جَلَّ جَلَالُهُ. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili ameliweka kwamba mwanadamu siku zote hatakuwa mkamilifu, bali mkamilifu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikiwa utopingana na maumbile ambayo kwamba umeambiwa nayo, ukajipamba na sifa ambazo kwamba tumeambiwa tujipambe nazo ama tabia za kuridhia na kile alichokupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka utakuwa ni mja ambaye kwamba utakosa ile furaha ya kweli hapa maisha duniani, na kesho akhera utakuwa ni mtu ambaye kwamba umepata hasara. Lakini kinyume chake, man tahalla wa takhallaqa bil qana'a wa ridha bima qasama Allah lahu nala sa'adata al haqiqiyya wa 'asha fi rahati bali wa dhahab al humum wal naqd wal qadr. Lakini yule ambaye kwamba atajipamba na tabia ya kukinai na kuridhia na kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia, basi mja huyu atakuwa ni mwenye kuishi katika maisha haya akiwa na furaha. Atakuwa ni mtu ambaye kwamba akili yake ina amani kila wakati,
hakuna mambo ya stress, bali atakuwa ni mtu ambaye kwamba hana dhiki, hana shida wala hana huzuni. Kwa sababu gani? Ni mtu amejipamba na tabia, tabia ambayo kwamba mtu akiifuatilia inarudi katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walidhalika hatha an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wabayana anna al-qana'ata tariqu as-sa'adati wal falah. Tume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alituhimiza na akatueleza kwamba hakika tabia ya kukinai na kuridhia na kile ambacho kwamba amekupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni njia ya kuipata furaha ya kweli na ni njia ya kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yakulu alayhi salatu wassalamu fima akhrajahu al-Imam Muslim, anasema bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Imam Muslim, anasema qad aflaha man aslama, amefaulu ama kwa hakika amefaulu yule ambaye kwamba ameslimu. Ameslimu kivipi na ni Muislamu? Ameslimu kwa maana ni mtu ambaye kwamba ameshikamana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akajiweka mbali na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waruziqa kafafan, na akawa ni mwenye kuruzukiwa riziki ambayo kwamba inamtosheleza katika maisha yake. Waqanna'ahu Allahu bima atahu, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia neema ya kukinai na kuridhia na kile ambacho kwamba amempatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya salam. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekupatia neema ya kukinai, kisha tuamrishwe kwamba tuweze kujipamba na sifa hii ya kukinai. Hiyo ni ukarimu wa hali wa juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kujipamba na tabia hii atakuwa ni mwenye kufaulu hapa duniani na kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bana nasema bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Imam Tirmidhi wa Ibn Majah wa hasanahu al-Albani, anasema man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kupambaukiwa na asubuhi na akawa na amani katika nyumba yake, muafan fi jasadihi, akawa ni mzima katika kiwiliwili chake, ana afya njema kama mimi na wewe ambao kwamba tumehudhuria mahali kama hapa, wa indahu qutu yawmihi, na akawa akona chakula chake cha ile siku ambao kwamba ameamkiwa na hali nzuri, na mahizati lahu dunia, ni kana kwamba mtu kama huyu amekwenda kuimiliki dunia. Kwa nini? Ni kwa sababu amepatikana na sifa ya kukinai na kuridhia na kile ambacho kwamba amempatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mwingine anakiona ni kidogo, lakini kwake yeye amekinai na kuridhia kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kamchagulia. Fayaman at'amta nafsaka bin ajli an tanala alhayata at-tayyiba almutma'inna 'alayka bil qana'a. Ewe ambaye kwamba ni mwenye kuidhulumu nafsi yako, ewe ambaye kwamba ni mwenye kuisumbua nafsi yako kwa ajili ya kuyataka maisha mazuri na yenye utulivu, alaika bil qana'a, ni juu yako kujipamba na sifa ya kukinai na kuridhia na kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupatia. Kwa kujipamba na tabia hii, bila shaka utayaishi maisha ambayo kwamba unayataka, ambayo kwamba ni ya furaha na yana utulivu. Tukimalizia, anasema Imam Shafi rahimahullah kusifu daraja ya qana'a, anasema ra'aytu al-qana'ata ra'sul ghina fasirtu bi adhyaliha mutamassiki, nimeangalia sifa ya kukinai na kuridhia alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikaikuta tabia hii ndiyo kichwa cha utajiri. Kwa hiyo nikashikamana na tabia kama hii katika maisha yangu. Faladha yarani ala babihi waladha yarani bihi munhamiki, na hakuna yoyote ambaye kwamba ameniona katika mlango wake ni mwenye kumwomba, wala hakuna yoyote ambaye kwamba ameniona katika mlango wake namfuatilia maisha yake, la, bali nimejipamba na sifa ya kukinai na sifa ya kuridhia kwa kile alichonipatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamalizia Imam Shafi anasema fasirtu ghaniyan bila dirhamin amuru ala nasi shibha almaliki, asema nikajikuta kwa kujipamba na sifa ya kukinai na kuridhia nikajikuta nimekuwa tajiri bila ya fedha, nimekuwa tajiri bila ya mali, na nikawa napita mbele ya watu bila wasiwasi kana kwamba ni mfano wa mfalme. Kwa hiyo kumaanisha yote amekwamba atakuwa ni mwenye kujipamba na sifa ya kukinai na akajipamba na sifa ya kuridhia na kile alichopatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka atakuwa ni mwenye kuishi maisha kana kwamba ni mfalme, kana kwamba ako nacho, lakini ni kwa sababu ya kukinai
na kuridhia na kile alichompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, atufanyie wepesi, tuwe ni wenye kujipamba na sifa ya kukinai na kuridhia kwa kile ambacho kwamba ametupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa awe ni tajiri ama awe ni maskini. Nas'alullah Rabbal Arshil Karim أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه إن كان من توفيق فمن الله وحده وإن كان من خطأ أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان والله ورسوله براء. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله داعي إلى رضوانه صلوات الله ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فاتقوا الله عباد الله ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وتمسكوا بكتاب ربكم فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم واحذروا البدع والمحدثات فإن شر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة. ثم اعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه فقال سبحانه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رضوان الله عليهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء دين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تجعلنا ذنبا إلا غفرت ولا همًا إلا فرجت ولا كربا إلا نفست ولا مريضا إلا شفيت ولا مريضا إلا شفيت ولا مريضا إلا شفيت ولا مبتلا إلا عافيت ولا دينا إلا قضيت ولا ضالا إلا هديت ولا تائبا إلا قبلت. برحمتك يا أرحم الراحمين بفضل سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم.